Wadau mbalimbali wamejitokeza kuanza kutoa mafunzo ya mbinu bora za kuwatambua na kuwakabili nzige kama hatua mojawapo ya kuimarisha mapambano dhidi ya wadudu hao waharibifu wa mazao ambao walivamia maeneo ya mbalimbali ya ukanda wa kaskazini mwaka jana. Nzige walivamia ukanda wa kaskazini mwa Tanzania mwanzoni mwa mwaka 2021 huku wakisababisha madhara katika viumbe hai ikiwemo mimea. Duru za mashirika ya kimataifa yanayosimamia vita dhidi ya wadudu hao waharibifu zinakariri kuwa nzige hao waliingia nchini kupitia wilaya ya Mwanga kisha baadaye kuingia Simanjiro na hatimaye Monduli mkoani Arusha. Umepita karibu mwaka mmoja tangu uvamizi huo wa nzige ufanyike na sasa mashirika mbalimbali yameanza kujitosa kuelimisha jamii namna bora zaidi ya kukabiliana na wadudu hao. Mratibu wa shirika la nzige Afrika Mashariki kwa upande wa Tanzania amesema mafunzo yanayotolewa yanajumuisha wakulima, wafugaji na wadau wengine katika ngazi ya wilaya, matumizi ya viuatilifu vya kuua nzige na mazalia yake pamoja na kuelewa sayansi inayowezesha wadudu hao kuzaliana haraka. Tunahakisha kwamba tunaweka compound ya watu ambao ina stretch ili information iweze kwenda vizuri. Tunataka kama hawa nzige wakirudi katika nchi ya Tanzania na wakitumia milango hii hii waliozoea kuipita, watu wa maeneo yale wao wamejengewa uwezo wa kuripoti vizuri na kusaidiana na vyombo vya kudhibiti katika kule kutrace hao wadudu. Kuna haja ya kujiandaa kwa maana ya kumjua huyo mdudu nzige wa jangwani, hatua zake za ukuaji, anakula nini, anatembeaje, maana wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine, na basi ukimgundua na ukamuona una ripoti wapi. Nao baadhi ya washiriki wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo. Nimeweza kujifunza kuweza kuangalia hawa nzige ni jinsi gani wanaweza wakawa hatarishi katika maeneo. Kwanza wanaweza wakasababisha tukawa tumeingia katika janga la ukosefu wa chakula wanapokuwa wameweza kushambulia yale mazao. Kwa namna moja au nyingine, hatua ya kwanza ya wale wananchi ni kuweza kuangalia sosi ya wale nzige wametokea wapi. Kwa sababu ukiangalia hawa nzige sio kwamba ni watu ambao ni wa wadudu ambao wanatoka from nowhere, hapana, ni wadudu ambao wanaweza kaeza wamesafirishwa kwa upepo au wametembea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Tumepata ufahamu wa uwepo hao wa nzige wa jangwani, madhara wanayoweza wakatuletea katika nchi, na jinsi ambavyo sisi kama viongozi wa dini tunaokutana na jamii kwa karibu tunavyoweza kufikisha elimu hiyo. Wilaya sita za Monduli, Moshi, Mwanga, Simanjiro, Siha na Longido ziliathiriwa zaidi na uvamizi huo wa mwaka jana. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Moshi.